Katika video hii ninajifunza jinsi ya kuandaa thumbnail bora hizo za kutumia YouTube kama unavyoandaa video basi. Na hili ni toleo la pili. Nina hii hapa ambayo nimeandaa kwenye video iliyopita, jinsi ya kubadili alama zilizo na asili ya 50 kuwa na asili ya 100. Nitakuonyesha hatua kwa hatua jinsi ya kuandaa hii, lakini maandishi haya nitaweka tofauti, nitaweka ya somo hili la leo. Nina hatua hapa kama 4. Hatua ya kwanza ni kuandaa picha zako. Picha unaweza kupiga mwenyewe au kutafuta mtandaoni. Alafu vile kuna hatua ya pili, kuzipangilia picha zako hizo kwenye program ya Photoshop au program nyingine yote ambayo ina uwezo huo wa kufanya huu mpangilio. Hatua ya tatu ni kuandika title ya kazi yako. Kwa mfano hapa, hii ndio title ya hii kazi, jina la hii kazi. Hatua ya 4 ni kusave, yani kutunza hiyo kazi yako. Nitakuwa save kwa format ambazo zinatambulika kama JPG, PNG na zingine mbalimbali. Pia ukubwa wa picha yako usizidi MB 2. Usizidi MB 2 ambazo ndio zinaruhusiwa kufanya kwa upload kwa ajili ya thumbnail. Sasa kwa sasa tunaanza na hatua ya pili ya kuzipangilia picha kwenye program ya Photoshop. Program ya Photoshop mwenyewe naifungua hapo. Na nitakuonyesha mwishoni inapatikanaje. Unachofanya kwenye program hii, unaweza kutumia editor. Kwa hiyo uwanja wetu ndio huu. Ninachofanya, naweka background, yani naweka picha ya nyuma. Kwa hiyo ndio kwenye hatua ya pili hiyo ya kupangilia picha. Hii hapa. Kwa hiyo hii ndio background yangu niliyochagua. Na ninaenda kuonyesha imetokea wapi au nimepata wapi. Kwa hiyo hatua inafuata kwenye hii na kwenye hatua ya kupangilia picha, naenda kwenye sehemu ya object. Alafu naenda kwenye sehemu hii hapa photo. Naenda kwenye photo hapo. Kwa nitaanza moja kwa moja na hii picha ya huyu dada. Hii hapa. Haya, okay. Nitaiweka pale. Nitaamua kuipunguza kidogo au nitaweka viwe kubwa. Kupunguza na kuja kwenye handle hii hapa. Kupunguza au kaongeza. Tegemea nataka iweje. Kwa hiyo naweka sogeza hapa. Hapo hii msana zidi utapokuwa na save baadaye, kama hapa kama save as itakuuliza kama unataka kusave kwa jina gani. Pia tunaongeza picha nyingine. Na picha ya meza sasa. Niko na meza mbili, kuna meza hii hapa na meza hii hapa. Sipoweka hii hapa kwenye ile picha, kwenye ile thumbnail iliyopita, inaona kama inasumbua kwa nini nataka kuchagua meza nyingine hii hapa. Hapa, okay. Kwa nini unapoweka unaweza kama kuchagua past kwamba ififie au iwe clear. Ififie au iwe clear. Kwa nini okay pale. Hii hapa. Kwa hii nitakuwa iwe nyuma ya hii picha, hii iwe mbele, hii iwe nyuma. Kwa nini click pale na kuanza back. Haya. Kwa nasogeza ipo mwishoni hapo chini. Haya, hii nirudishe nyuma kidogo. Hapo. Kwa vile ipo kwenye meza yake, kwa yuko peke yake kabisa. Haya, hapo. Hapo inafuata hii kwa ajili ya simu kwa kama maandishi. Kwa kwenda kwenye nakata nyingine photo. Nabenza okay. Kona yenyewe ni hivyo. Kama unataka kuififisha au ukaweka ikawa full ni kama 255 hapa hiyo pasi. Kwa hapa na tunaweka back. Na right click na baada ni back. Inakuwa nyuma ya hizi zote. Kwa nitasogeza pale. Mpaka pale. Hapo nitavuta kusogeza huko. Kwa diagonal ndio inapendeza zaidi, siwe ndefu zaidi kuliko sehemu nyingine. Kwa kupanga picha nimeshamaliza kupangilia picha kwenye programu yangu. Kwa nenda hatua inayofuata, hatua
ya tatu kuandika title ya kazi yako, kuandika jina la hii kazi. Kwa unaenda kwenye maandishi hapa text, kwa unaandika hapo jinsi ya kuandaa. Fonti unachochagua fonti yoyote ile, zipo nyingi hapa, zipo nyingi, zote hizo ni fonti ambazo unaweza kuchagua. Kwanza hii okay, kwa hata rangi hizo chagua rangi unataka. Kwa mfano rangi hizo hapa, na zingine more colors hizo hapa. Sasa hapa nitache jinsi ya kuandaa hapa nisogee sana hapo, jinsi ya kuandaa. Kwa hapa na msasa kama msasa pili msasa tatu, nitakuwa msasa mtatu pekee yake. Jinsi ya kuandaa thumbnail bora. Kuna ngoja tena nyingine hii ya chini nitakaifanya hapa, tutumia vikubwa thumbnail. Niweke funga sehemu na funga sehemu, funga sehemu na funga sehemu hapa. Na rangi nyekundu ya maandishi kwa hapa, rangi nyekundu. Kwanza apply na rangi nyingine ya kuzungusha, hiyo nyeusi au nyeupe. Nyeupe itapunguza thickness, kwa kuongeza thickness ikaonekana hivyo. Tuko chafu, punguza hapa, tuko rangi nyeusi hii. Alafu unaweza kuweka tena kivuli kiwe ndio kiwe cheusi, alafu outline iwe nyeupe hapa. Kwa kivuli hizi ni X ambayo ni horizontal, kwa ukiweka hasi kubwa inakuwa mbali zaidi na maandishi hapa. Alafu na Y vivyo, kwa hasi kubwa inakuwa juu, ikiwa chanya inakuwa chini. Thumbnail sogeza pale, kama kiweke na alimu basi natoa kisiwepo, na kiwepo lakini kwa rangi nyingine, rangi rifia okay. Kuna lazima na Bora na copy hii, nianze hii na kuja kubonyeza hapa kwenye hiki alama copy hapa. Kuna ndio tunaona pale Bora, jinsi ya kuandaa thumbnail Bora hapa. Kwa hiyo ni zungushia maandishi meupe mbele, white ngeza kidogo hapa. Jinsi ya kuandaa thumbnail Bora. Kwa hiyo ni hatua zangu hizo zimekamilika. Hii hatua tatu ya andika title ya kazi yako, jinsi ya kuandaa thumbnail Bora. Kama nimesema, thumbnail ni picha ambayo inaonekana kwenye video ya YouTube kabla mtu haja click ile video. Hii picha inaonekana pale juu kabla mtu haja click ile video, ndio inaitwa thumbnail. Ni picha kadogo tu. Na hapa sasa tunatoa ya mwisho ni save, hatua ya 4. Alafu ndio nakuja sasa hatua ya kwanza save. Sasa save hapo kuna sehemu kuchagua aina ya picha kwanza, save as, kama unaweza kuchagua. Na hapa yanasema background color, huko ikichukua nasema meupe haya, kwa unaweza no aina ya picha. Nasema kuchagua hizi aina hizi. Nitachagua hii JPG. Tafadhali ya save. Sasa jina yake niandike thumbnail maandishi Bassu.
alafu niandike kule new save, kuonyesha save. Sasa naweza kuonyesha vile kwenye simu ya nani hapa, kwenye simu ya Bora. Kama imezidi ile ukubwa wake, kwa hii quality ndio kupunguza ili iwe ndogo zaidi. Kama imezidi zile mbili wanazosema, ikiwa hapo hujazidi fanya naacha vile vile. Naacha vile vile 100%. 100%. Kwa sababu ndio hiyo thumbnail yetu imeshakamilika. Hatua ya kwanza sasa nasema picha. Picha zangu hizi nilizotumia, kwa mfano hii afu nyingine hii hasa tumia hii hapa, na hii nisatumia, na hii hapa nimetumia hii, na nisatumia picha zangu nilizotumia hizi, hiyo na zingine hizi, hii na hii hapa na hii hapa nimesota mtandaoni. Lakini hii ya nyuma ambayo ni hii hapa, hii nimetumia Microsoft Word, nikachagua rangi ambayo nahitaji. Kwa Microsoft Word unafanya unafungua Word yako, tumeshatua kwanza hiyo, nafungua Word yako hiyo, hii hapa imefunguka, unashusha ile cursor inaonekana, unapandisha juu. Baada hapo unachagua rangi kwenye page layout, kwamba hapa kuna rangi gani. Kwanza chagua rangi hiyo, rangi ya blue unayotaka, au rangi ya njano, au rangi nyeusi kabisa, dark 25%. Kwa hiyo unachagua hii, nikaminimize jamaa hapa, basi hapa minimize ribbon, nikachukua snipping tool, na snipping tool pale, alafu kuja kwenye rectangular, nikachukua kile kama picha fulani, save kwa jina yote ile. Kwa hiyo nichagua ni save wapi, hapa kwa nichagua ni save, andike silver leo, okay. Nishamaliza hii. Kwa tunaweza kama kurudisha hali yake, au usisave tu no. Baada hapo kwenye mtandao sasa, Chrome, kwenye Chrome pale naandika tu, nikopata hizo picha naandika tu pale png.com hapo. Kwa pale naandika tu zipo nyingi, naandika yote nataka kwenye search pale. Kwa mfano nimeandika wooden table, zinakuja kwa nilichukua hii pale, zote bwana mbalimbali zote hizi. Hata hii mwenyewe ni download hapo. Kwa hiyo ni wewe sasa utaandika kila ambacho unahitaji, zile lugha mbalimbali zinaonekana pale. Wewe utaandika kile unachohitaji na kutumia kwa kusearch pale kwenye simu husika. Hiyo ilikuwa ni sehemu ya hizi picha nilizopata. Program ninayotumia ni Photoscape, kwa automatically photoscape.org. Free download pale. Kwa download toleo hili unaanza kutumia mimi. Basi kwa maswali, maoni au ushauri tuandikie hapo kwenye comments na tutafanyia kazi. Asante sana na karibu sana.